lazima katika jambo kama hili kuna pande mbili. Kuna watu kama tulivyosema, watu wengine wamesema ni sawa tu kwa sababu mchezaji yenyewe ni wa kawaida. Wengine wamesema hapana, angetusaidia sana. Ukizungumza kwenye uhalisia ambao upo football sasa, kwenye football, hata huyo mwalimu kwenye kikosi cha Simba alikuwa hana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Mechi nyingi katokea bench. Hata huyo mwalimu Selemani Mwalimu msimu uliopita kwenye kikosi cha Simba alikuwa haanzi. Toka urejeo wa Elimpanzo Elimpanzo ndo amekuwa chaguo la kwanza katika eneo la ushambuliaji, hasa katika mshambuliaji ule wakati. Maana eneo la ushambuliaji na wajumuisha wale hadi mawinga, ndio hadi kiungo namba 10 anahusishwa katika eneo la kushambulia. Lakini namzungumza yule ambaye anacheza katika nafasi ya mshambuliaji wakati. Mwalimu alikuwa apata nafasi ya mara kwa mara. Maana yake si mchezaji ambaye alikuwa anategemewa kwa 100% kwenye kikosi cha kwanza. Pengine mwalimu Selemani Mwalimu yani tunamzungumza kocha sasa, Steve Barker alikuwa anamweka Selemani Mwalimu kama mtego. Kipindi ambacho mtego wa kwanza ukifeli, wa kwanza na Mpanzu, mtego wa pili ni Selemani Mwalimu aweze kuingia aende kutegua. Unaamini kwamba amekubali na huo mtego pia kwa kocha Mangoba Ngrithi, ambaye chaguo lake la kwanza definitely inakuwa ni Peter Shalulile. Hata la pili sio yeye. Kwa juzi la pili atakuwa Selemani. Hata la pili sio yeye. Kwa gharama Bolis tunaliona wote leo. Kweli unamzungumza Mandevu? Wewe unamzungumza nani? Kweli, lakini ukitazama mazingira ya gharama kwa Selemani kweli nini? Kweli nini? Hatujaelewa. Selemani Mwalimu unafikiri unafikiria tu. Yaani mimi nazungumza uhalisia. Tuzungumze, wewe unataka nizungumze nini? Yaani hajamuelewa Samandevu nani sasa? Mimi nishamuelewa. Mwalimu ni chaguo la ngapi Yanga? Kwa uhalisia sasa hivi ni la 3. Endelea. Kutokana na gharama ambazo Yanga wameingia kwenye usajili katika eneo la kushambulia. Kwa nini issue ni gharama au ni performance? Ujue gharama pia zinawekwa na vipengele vya mkataba. Yaani ili uweze kunitoa huku nihakikishie nenda kwanza. Ndio uanze za una kiwango. Una kiwango sasa. Yaani una kiwango uanze. Ni ngumu kumhukumu mchezaji katika mchezo mmoja kwa dakika 90. Kwanza mazingira yake ni mageni Afrika, sio Tanzania. Dakika 45 tu. Kaja 45. Simpe 90. Dakika 45 ni ngumu kumhukumu mchezaji yoyote. Tena ambaye hana mazoea yoyote katika soka la Afrika. Wacha gani? Iko tena du. Mbio kwa mdaga. Au tunafahamu mazingira ya mpira wetu. Swala la uvumilivu ni swala halipo. Swala la uvumilivu ni swala haliwezi kutokea kwa mchezaji yoyote. Sio tu kwa upande wa Sheikh Ibrahim Tule, hata kwa Shalulile. Kama hatofunga michezo labda 5 mfululizo kuanzia kesho mpaka ligi, pressure itaanza kwake. Yaani afungi kabisa, yeye na kila siku yupo afungi. Pressure itaanza. Watu wataanza kwa nini asianze huyu? Si utaka afunge. Ni hivyo. Kwa maana yake swala la uvumilivu nalifahamu, lakini leo unaona kama unazunguka. Hebu tumalizie hili. Yanga walikuwa na uhitaji na Selemani Mwalimu, ama unaoona kama wanavyosema mitandaoni watu wengine kwamba ni usajili wa kisiasa kuwaumiza watani wao? Mimi kwangu naweka ni usajili wa kibiashara. Neno siasa sitaki kuliweka kwa sababu mpira sio siasa. Mpira unazungumza kwenye upande wa sayansi sasa hivi. Mpira ni sayansi, then mpira ni biashara. Siasa ni lugha ambayo inatumiwa sana na watu wengi, na hata kwenye upande wa mgawanyiko wa zile wanasema wachambuzi. Kuna wachambuzi wamejigawanyika kiufundi, kisiasa na nini, na wengine kuna watatu, kuna chambuzi aina 3. Mmoja nitamkumbuka huyo 3. Kisasa Machawa. Sio chawa. Kuna lugha nyingine sio chawa. Sio chawa. Ni kimbinu, kisiasa, lakini nini nakumbuka. Alafu nitakuja kupa majibu.
Mimi naweka kwenye upande wa kibiashara. Mama mdogo anajizoea kucheka. Acheke. Subiri amalize cheke vizuri. Acheke. Yaani unaona unajua ukijibana ukiwa unataka kucheka unatuna hivi. Acheke tu, mimi nimempa ruksa. Kibiashara. Wata mchambuzi. Yani ukizungumza kwenye upande wa kusemwa sasa hivi, klabu ya Yanga itasemwa mara nyingi kwa sababu ya usajili wa Selemani Mwalimu. Na tunafahamu soko la biashara ili uweze kuliwini uweze kuwa midomoni mwa watu. Yani sasa hivi deals nyingi kwa upande wa klabu za Yanga zitamiminika za kibiashara. Makampuni mengi yatamiminika. Kuhitaji kuweka chapa zao kwenye jezi, kwenye mabango, kwenye presi, wanaamini watu wengi wanatazama. Kwa hiyo dili la Selemani Mwalimu moja kwa moja linaenda kuwanufaisha Yanga kibiashara. Sasa hivi matokeo hayazungumzwi ya mchezo wa Yanga Day. Hayazungumzwi. Yashafutika. Yashafutika. Yaani kama sasa hivi kusajiliwa kwa Selemani Mwalimu ni 2-2. 2-2. Tena 3-2. Kwa sababu kinachoongeza 3-2 ni ule utambulisho ambao Simba waliufanya katika tamasha lao la Simba Day. Ile ndio ilikuwa 2-2. Kumchukua 3-2. Kibiashara Yanga wameenda kunufaika kwa kiwango cha juu sana. Yanga na mbwembwe sana. Magoli yanafunga nje ya uwanja. Na sehemu pekee ambayo Simba wana miss ni nje ya uwanja. Yaani technical Simba wana kocha mzuri mwenye mbinu. Mwalimu jezi namba 6. Namba 6 unasema bado hivyo? Hivi namba 6 kuna mmoja akasema tarehe 12 ambao ni kesho. Mwingine akasema atamtambulisha tarehe 13 ambao ni Yanga. FM.